unaitwa nani? Afande, mimi naitwa Okoro. Ongea haraka, ongea haraka. Naitwa Okoro Oroni. Okoro Oroni, hiyo jina gani? Hiyo ndio jina langu. Ati Okoro Oroni. Mama ndiye alinipea na baba. Hiyo ni chakula. Okoro Oroni. Okoro ni mama, baba ni mama ni mjaluo, baba ni mteso. Hiyo ndio jina langu. Nimetoka hapo kwanza. Nimetoka kwa mazishi ya kibaki. Hai. Hapo ulimchimba kaburi? Ni tulikuwa na chimba zindo tulikuwa na lala hapo kwa hiyo mazishi ya kibaki. Hai. Hapo nani amebeba? Hapo kabaki chini. Hii ni vitu zangu nimelalia huko. Ndio narudi. Sasa unaj... umelalia? Hizi ndio. Unalalia alafu unabeba. Si unajua mimi niko na damu ya watu wawili. Niko na damu ya mteso na mjaluo. Sasa unajua sisi tunatenanga kwanza sana za mateso wanapenda kubeba vitu wakienda matanga. Sasa mimi mteso napenda kuteza madeni kwa mapenzi. Unaona haa tu. Na hii bagi nzima tumepewa nyumba yote. Sasa unajua mazishi kawaida paka ujipange kila kitu. Vivas. Hii ni jaketi yangu ya kulala. Ya kulala? Sasa unajua kwa mazishi ya kibaki huko tuko kwa na manguo za kulalia. Hizi ni ya kibaki. Hii ni ya kibaki. Hii ni ya kibaki tulikuwa amenipea. Sasa kwa wakati amekupa nimepewa kwa zawadi. Hai sijaiba. Hebu toa to, moja moja. Hizi ni za baridi. Hadi baridi. Yeah, sasa ni nini umeva? Unaona? Hii ni baridi. Hii ni baridi. Sasa hii pia ni ya baridi. Unajua hii ni socks. Sasa wewe kijana, kwa nini umevaa nini hiyo? Hii kwa nini kwa baba hii? Hii zote unajua kaelewa tu huko niko baridi. Hai wewe kijana, na hii tena nini? Hii ni mavi ni ya baridi. Hizi ni ya Jamaica? Hapana. Hiyo ni ya baridi. Uongo? Kijana wewe. Sisi watu tunabebanga kila kitu. Kienda matanga. Unavuruta bana? Hapana, usivuruti bana. Unavuruti? Hapana mkubwa. Na hii, unajua... Na... Ai, mwani wewe. Mwana viatu wazi? Hii ni slippers ya bari ya kutoa. Sasa kama hiki hatu kitoa, unatoa slippers. Hiyo ni umevaa wani ya nini? Hii sasa si ukitembea ukienda mahali pengine. Hei, kijana. Hizi viatu zote. Ai! Sasa hii Atumezungu hito nani tena? Naito Okoro Oroni. Oji na atakule kuenda kwenye? Mi naenda Busia. Enda kwenye? Enda kwenye na nzikuone tena. Hii kichana kichwa ni mbaya. Imeburuta bangu.